alsalamu alaikum warahmatu llahi wabarakatuh alhamdulilah wslau wsalam l wa, wa bad tukiwa kwenye vikao vyetu vya ndoa leo tunazungumza aluyubu alati yathbutu biha fashu nikah aibu ambazo kwa aibu hizo uthubutu kuvundwa kwa ndoa kwa lugha ambayo imezoeleka kufusahiwa kwa ndoa ni aibu gani ambazo zimetajwa atakuwa nazo mwanamke imlazimu mwanamume amwache na ni aibu gani ambazo atakuwa nazo mwanamume mwanamke naye akatae avunde ile ndoa ndoa ivunjwe hapa turadu lmaratu khamsati uyubin ulama wetu wa fiqhi wanatwambia huregeshwa mwanamke kwao kwa maana huwatwa kwa aibu tano akiwa na aibu tano basi mwanamume humwacha huivunda ile ndoa akampeleka kwao biljununi kwa wenda wazimu huwezi kumwa mwanamke unakisha kutakalika waljudhami na judham ni ugonjwa katika magonjwa ya ngozi walbarasi na baras ni balanga balanga sijui wengine wanaita hivyo wariti ariti ni alinsidad ni ile nafsi ya mwanamke kufungika bilahmi kwa nyama pana kinyama kimezuia kwenye nafsi ya kumzuia mwanamume kuifikia ile shughuli itakiwao mwanamke kwa aibu hizo basi huregeshwa na ndoa kuvundwa wayuradu rajulu bi khamsati uyubin aid na mwanamume hivyo hivyo huregeshwa kwa aibu tano kwa kuwa mwanamke aweza kukataa na likavundwa la ndoa kwa sababu aibu tano hizo biljununi pia kwa wendawazimu hawezi mwanamke kumkubali mwendowazimu awe wa ndi mumewe hakutakalika waljudhami ambao hii pia imetajwa kwa mwanamke walbarasi barasi pia ni ugonjwa wa ngozi imetajwa kwa mwanamke isipokuwa kwa mwanamume kuna waljabi aya aljubi eh? maqtuu dhakar iwe chupu yake nafsi yake imekatika eh? ina na ina ni yule ambaye hafai ambaye ni yani jamaa yaani, wa fiqhi kama, kama itambaa kwa maana nafsi haifanyi kazi ulama wasema wa, wa hadhihi luyubu minha ma yumnacu au ma yamnau bilwati katika aibu hizi miongoni mwake kuna zinaozuia mtu kumwingilia kama hi mfano aljubi walina fi rajuli eh? mwanamume awe amekatika nafsi yake nkipande nkidiku ama awe hafai mwanamume ni tambaa hiyezuilika kufanya ile shughuli ya ndoa waritqi walqarni fi lmarati na aritq kufungika ile nafsi kwa nyama ama kupatikana kifupa bara yani alqarn al, al eh? katika nafsi ya mwanamke hii huzuilika shughuli vile kuna na nyingine hushawishi ni shawasha ya kuzuia ukamilifu wa kustarehe kama wenda wazimu kuwa ni ushawishi mkubwa kwa sababu mwanamke hawezi kuwa na umakinifu kabisa mumewe mwenye kumwingilia mwenye kishaa na vile vile mwanamume hapati ile alistimta ya umakinifu ikiwa mke wake una kishaa hata waljudham ni katika zinazoshawishi balanga ni katika zinazoshawishi chendo kwa hivyo hapo fiqh inasema kutathubutu khiari katika kuivunda ile ndoa ili isipelekee dhara lakini kukiamulika haya maanake hapa pana khiari ya kuivunda ile ndoa ili isipelekee kwenye dhara la kudumu na uislamu unasema wala dharara wala dhirara fi lislam hapana dhara ya mtu kuidhuru mwenyewe wala kumdhuru mwingine katika uislamu kwa hivyo hapa kutathubutu khiari anoae enkono kubaki haya mmoja tantibu mwenzake waalaslu fi dhalika nsingi katika hilo ni hadithi iliyopokewa kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam tazawaja min ghifari alioa kutokamana na kabila hili la al -ghifari, falama, yani falamma yani, dakhaltu aleih tazawaja mraatan min ghifarin alimua mwanamke kutoka na kabila ya ghifar falamma dukhilat eh? alipoingiliwa sasa mtume salllah li wsalam kaona bikashiha bayadhan kashiha baina kitovu ama kwenye ubavu mpaka nyuma huko wamti wa mgongo panaweupe kwa ule mwanamke a faqala akasema mtume ilbasi thiyabaki wa lhaqi biahlik hayavaa nguo zako ukutane na watu wako kwa maana vaa nguo zako ende zako na akasema kuambia watu wa mke mumenitatiza kama kwamba mumenifanyia udanganyifu kwa udanga kuwa hamukunieleza alivyo na hii ni hadithi iliyopokewa na beihaqi katika sunan lkubra hapa ilithubutu fashi kwa sababu ya baras kwa hivyo huu ni ugonjwa wa baras bila shaka balanga wa lbaqi alaihi alayhi annahu fi maana na magonjwa yaliyobaki hukisiwa kwa hili kwa sababu yaingia kwenye maana yake fashi inaweza kusimama kwa sababu ya aibu tanu hizo zikipatikana kwa mwanamke au aibu tano hizo zikipatikana kwa mwanamume bal aula bali ni aula zaidi kana mfano aljudham na al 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 hi alkash ambayo pia ni mfano wa balanga waljab waljub hi iliyotajwa kana ile ghayabatul jub qatu dhakari kule ilikuwa ni shimo na hapa aljab ni qatu dhakari walina ni u nafsi kukatika ama ikawa hafai irtihauhu ni kule kuwa nafsi ya mwanamume kama mfano wa nguo itambara alifa ilolote na aritqu insidadu lfarji ni ile nafsi ya mwanamke kufungika pengine kwa kuocha kipande cha nyama cha kuweza kumzuia mwanamume ukamilifu wa starehe zake na alqarnu kwa upande wa ila na aibu ya mwanamke ni azmun fi lfarji ni kifupa kinachotokea katika ile nafsi ya mwanamke yamnacu ljimaca ambao ki, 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 kifupa hiko kitazuia kita jimaa haya kwa ufafanuzi tumeyapata katika alfiqh lmuyassar safha 284 kwa hivyo al-fasu ni kitu kiko ni katika jumla ya ile milango tuliyoitaja mwanza wa vikao vyetu lakini mlango huu wa alfashu uko mbele hauja kuja kwa ufafanuzi kana vile ambavyo hivi sasa tumeshika babu nikah lakini tu elewa nikah ni kuivunda ile ndoa kuifucha ile ndoa iwe itafutwa na ivundwe sasa iwe ishafutika nke si nke kwa mume na mume si mume kwa nke kwa sababu ya aibu hizi kwa hivyo aweza kurudishwa mwanamke kwao kwa, kwa kuwatwa na mume kwa sababu ya aibu hizi zinazodhihiri kwake zielewe sana kwa upande wa mwanamke ni junun aljunun wazimu waljudhamu na judhamu aljudhamu ugonjwa wa judhamu ni katika magonjwa katika magonjwa ya ngozi walbaras na hiyo balanga warit na kufungika yani alinsidadu nafsi kufungika kwa kipande cha nyama walqarnu na kifupa kudhihiri katika nafsi kizuilie shughuli na kwa mwanamume hivyo hivyo kwa aibu tano aljununu wazimu zimu mwenda wa waljudhamu na judham walbarasu na albaras jabi walaina ambapo fikhi imezungumza mambo makubwa marefu kama ilivyo katika milango ya fikhi hiyo ya yamwendawazimu kuoa pengine mbele ya safari kwa sababu sio lengo kwa hivyo hizi ndizo aibu ambazo yathbutu biha mwenyezi mwenyezimngu atujalie min aladina yastamicuna lqaula fayatabicuna ahsana bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant rahmatullahi wa barakatuh